limebadilisha mashtaka ya kesi ya mtoto Junior Sagini kutoka kukusudia mauaji hadi mashtaka ya kusababisha majeraha mabaya ya mwili. Wahusika wa kitendo hicho cha kinyama wamefikishwa tena mahakamani ambapo sasa kesi hiyo imefichua mzozo wa kifamilia uliokithiri. Abigail Chira na maelezo zaidi. Washukiwa wakuu wa kesi ya mtoto Junior Sagini ambao ni Alex Maina Ochogo, binamu yake Rachel Nyakerario ambaye ni shangazi yake na mkwe wake Ochogo, Pasifika Nyakerario, walifikishwa kotini wakiwa ni washukiwa wakuu wa kesi hiyo ya kumnyofoa mtoto macho kwa madai huenda akarithi mali. Hata hivyo, mwendeshaji wa mashtaka haya amesema mashtaka dhidi yao yamebadilishwa kutoka kusudia kumuua mtoto huyo hadi kusababisha majeraha mabaya mwilini. Kesi hii itaanza kusikizwa tarehe 24 mwezi huu. Nikiripotia Look Up TV, jina langu ni Abigail Shira.